Hello, mambo vipi? Karibu tena Bagamo Farm TV. Kama ni mara kwa kwanza nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kuwa wa kwanza kupata exclusive mbalimbali za sports and entertainment. Zuchu Zuhura hayupo nchini Tanzania hivi sasa, ameenda kupeperusha bendera vyema kabisa katika visiwa vya Comoros na ameendelea kufanya matanuzi mbalimbali, kuenjoy na pia kwenda kufanya swala zima la kazi yake ya muziki. Sasa katika moja harakati zake za kutanua au kulabata, alifanikiwa kwenda kwenye ziwa fulani hivi ambalo linapatikana katika visiwa hivyo au katika fuko hizo. Alienda na akajaribu kufanya michezo mbalimbali. Sasa moja kati ya michezo hatari ambayo Zuchu alijaribu kufanya na nusu imtokee puani, basi ni pamoja na kufanya diving katika ufuko huo au katika bahari hiyo ambayo inapatikana katika visiwa vya Comoros. Sasa Zuchu alijaribu kufanya diving kwa mara ya kwanza, alifanikiwa, lakini kwa mara ya pili ndani ya maji hayo akakutana na kitu, akawa anapiga kelele kama vile kinamvuta hivi kwenda chini, lakini ilikuwa ni wasiwasi wake na uoga tu ambao alikuwa nao. Sasa video ambayo ilikuwa inaendelea kutrend sana ni ile ambayo akiwa anapiga kelele kwa nguvu kabisa mpaka baadhi ya watu ambao walikuwa wamemzunguka, japo wengine walikuwa wanacheka, lakini kuna ambao walianza kuhisi pengine Zuhura au Zuchu ni kweli alikuwa anapatwa na janga au tatizo fulani. Lakini haya yote ni katika harakati tu za kunogesha nogesha safari yake, lakini kikubwa zaidi ni swala zima la show yake ambayo imeandaliwa na iko karibuni kufanyika, pengine usiku huu akaperform. So tumwombee kila laheri Zuchu katika safari yake hii, na tunaamini ana ngoma nzuri sana ambazo wana Comoros wote wanaweza wakaenjoy na kuzisikiliza. Kingine ambacho Zuchu amefanya ni kizuri sana, pamoja na mapokezi makubwa aliyofanyiwa na respect aliyopewa. Shout out sana kwa Zuhura, shout out sana kwa WCB, usisahau kusubscribe.